Katika video iliyopita jinsi gani kutumia Adobe Premiere Pro tuliishia hapo. So leo tunaendelea, kama nilivyosema tutakuja kujifunza tools zetu na vitu vingine va basic katika Adobe Premiere Pro. So to delete hii audio na hii video, tukachukua video nyingine labda hii hapa, tu drop kama hivyo, and then tuanze start point ni hiyo eye na point. So tupeleke hadi hapo hiyo out point, una press O, tuibebe clip yetu tuitie done. Kama unavyoona tumeiweka, lakini hapa kati kuna space, so kuna njia mbili za kuligap ili space. So unaweza ukabeba kama hivyo, ukadrag kama hivyo, au ukarudi hapa uka right click, ikatokea hii delete, click inafiti kama hivyo automatic. So nakushauri unapenda kutumia hii cause unaweza ukadrag ukajikuta umepitiliza, hauwezi jua, yani inakusuggestia inakata automatic kama hivyo. So nakushauri control Z, kuna kitu kama hiki, una right click and then delete kama hivyo, na fit kama kawa. Lakini by the way unaweza kawa umekata ukaujalizikana hapo katika clip yako, unaweza ukaja hapa katokea alama kama hii, ukadrag ukaongezea urefu wa clip yako au ukapunguza pia, inawezekana. Ni wewe tu, ni maamuzi yako kwa muda huo. So tuache as the same kama na kwanza, control Z ndio kwa maana nilikosea pia nilikata hivi, ndio nilivyotengeneza. Sasa nimetengeneza clip mbili kama unavyoona hivi. So tukachukua na clip ya tatu, labda ndio hii, tumwamue tu direct tumitia huku ndefu. So nakuja kufundisha tools hapa. Hii ndio tools yetu ya kwanza ambayo selection tool, kaza kama hivyo una select na kubeba. So kuna tools ambayo inatumika sana katika Adobe Premiere na sio nyingine, ni laser tool. Shortcut yake ni C, ukibonyeza C na kuletea kama hivyo, au unaenda una click kama hivyo, unakuja hapo una click. Hii hapo ni laser tool. Kazi yake unavyokiona kama ni kiwembe. So kazi yake ni kukata video. Kija kwenye video yako husika unakata. So hapa chini unaona hapa kuna kasa yetu kama hiyo, ukidrag upeleka hivi unaenda mbele, ukirudi hivi unarudi nyuma, kutokana na wewe labda unaweza kana kazi nyingi imevuka body yetu hapa kai imetokea mpaka upande wa pili. So kufanya hivi unaitafuta kazi yako ilipo. So na hapo kija hapo tokea kama cha mkono kama hivyo, ukidrag ndio hivi una zoom clear kabisa. Unafanya hivi unarudisha tena kwa kawaida. Nadhani nimeweka nini ninachomaanisha. So tukaitumia laser tool yetu tunatumikaje. So hapa unavyoona kama hii kuna kasa ambayo wewe unaiarrange watu hapa. So nakushauri kutumia hii kasa ndio unatumia kukata video yako. Labda say hadi hapa uhitaji. So ukija hapo kufuata mstari umeona hapo, ukiclick umekata clip yako. Ukasema labda mashabiki wanahitaji hadi hapa, so ionekane highlight kama hivi. And then ukija tena hapo kukata, ndani umeona tugia kule katika selection tool, unasema hiki kipande ukitaka unakiclick na unabonyeza delete kama hivyo, umeondoa. So right click delete nijiunga. So inakuwa kipande hakipo kama unavyoona hivyo. So kija na hapa umeunga kama unavyoona, simple and clear. By the way unaweza ukakata tu bila hata kuangalia, unaweza kaja kama hivi ukakata, ukaclick and then done. Unaona kitu gani kitokea, delete. Ni wewe na uamuzi wako. Sasa nitafundisha tools tayari, laser tool na selection tool. Kuna tools yetu hapa ambao ya type tool. So click kuja hapa katika body yetu, tuandike kitu ambacho tunacho jisikia, labda say Mase Entertainment, and then done. Turudi katika selection tool, tukiclick hivi unaona sote yetu tunataka ianze kabisa mwanzo wa video. So nitaibeba mpaka mwanzo wa video, nitarudisha kazi yangu mwanzo wa video. So hapa kwa kitu nataka nifundishe, kila kitu unachokitia huku kina effect yake, ambao ni hapa ni upande wa effect controller. Kwa mfano hii hapa tumeigusa ni text yetu ambayo tunaandika, tukija kwa upande wa effect controller ukiclick unaona kuna vitu ambavyo ni automatic ambavyo ni pause hivi, kutoka hapa mpaka hapa hivi ni vitu kila unachokitia kinakuwa na effect hizi. Lakini kutoka chini hapo nitategemea na kitu gani ulichokiweka ndio utakuwa na effect yako. Kwa mfano hapo mwandiko umeona kuna masuala kubadilisha mwandiko font, maana yake huu mwandiko huo hapo. So tubadilishe tuweke tunaohitaji sisi, tukiclick kama tuandike Jakarta, huu hapa ndio umetokea. Nikiclick unaona kwa mwandiko umetokea mwandiko wangu unaohitaji. So unaweza kuukuza kupitia hapo fanya kama hivyo, au pia kuna sehemu ya scale pia kukuza kama hivyo. Ni wewe tu uamuzi, control Z, lakini nashauri ukuze kupitia hapa
Ukaja hapa chini ka drag kama hivi, kuna sehemu ya rangi uka click, ukasema badilisha labda nataka njano. Ya hapo done, ukaamua uweke stroke. Una hapa iko uncheck, so utacheck kama hivi, kia tiki uweke stroke yetu ya moja tuwezi kuiona, so ukiongeza size unaona kwa 3 kama hivyo. Then done. Ukaoja katika section tool yako ukamove kama hivyo, au ukaamua kumove kupitia hivi hapa viwili juu hapa upande wa position. So ukija katika upande wa position utotokea kimkono kama hiko, maana yake kudrag kwenda kulia, maana yake inaenda kulia. Pia ukidrag kwenda kushoto inaenda kushoto, so control Z. Pia unaweza kaja upande wa hapa pia, ukidrag kwenda kulia inaenda chini, control Z. Ukidrag kwenda kushoto inaenda juu, control Z. Ni wewe uamuzi wako unataka nini, lakini unaweza kaamua tu kudrag mwenyewe kwa range kama hivyo. So ukaamua tu video yako ianze na title hiyo, then hiyo baada hapo ipotee. So unaweza ukaiarrange pia kama mara kwanza ukaja hivi ukaikuza mpaka mwisho, au wewe unapotaka iishie. Ni wewe na maamuzi yako. So ni hivyo simple and clear, tushajifunza tools 3 muhimu. So ukiplay utaona kitu kama hivyo. Sasa tukajifunza vitu vingine vya mwisho vya haraka. So kabla tujaenda sehemu nyingine, pia nikwambia upande wa effect unachokia huko ni effect of photo. Ukiklik video utaona basic zinazokwambia hizi hapa, lakini kwa sababu ni video hapa kuna option ya kupunguza sauti na kuongeza sauti. By the way, ukitaka kupunguza sauti kabisa hapa, by the way ni maana ya keyframe. Kwa watu ambao washai kutumia Adobe After Effects wanajua nini maana keyframe, ni familia kwao. So tuiclick kama kuiuncheck. So unaweza kaamua video hiyo ukaipunguza volume mpaka unavyohitaji wewe, kama hivyo unaenda manegi na manegi, control Z. Lakini katika kuongeza volume ni mwisho 6, kwa uwezo kuongeza volume zaidi hapo. Nadhani nimeeleka kutokana na project yako nini unafanya na kitu gani unachokitia kitakuletea effect zake, control Z. Sasa tukaona kuna kitu kinachokuwa katika Adobe Premiere kinaitwa effect. Ukija hapa ukiklik, ukija hapa unaona effect kama hivyo. So tuanze na effect basic ambazo ni video translation. So ukiklik hivi kuna effect nyingi, lakini tutumia ambayo ni popular labda ni hapa dissolve. So ukiklik inaenda kuchukua hii close dissolve, so ambao nitaweka hapa kwenye clip baina ya clip hii na hii. So nitaitia hapa kama unavyoiona. So ukizoom utaona hiki kitu. So ukija hapa ukiplay, umeona clip hivyo change ni kama imerukia fulani. So unaweza kuapply hiyo effect yako hiyo whatever you like, kama hivyo. So na pia hapa ikawa hiyo ipo so many effects, lakini ni wewe nini unataka kwa muda huo. Labda hii hapa ya zoom pia cross zoom. So ukija ukiitia huko, umeona tumetia baina ya clip hii na hii. So ukija ukiplay utaona play unaona imezoom hapo msomo out. Nadhani ni like game kinaendelea. Nishafundisha swala la effect hapo chap. Kuna so many effect na zipo kibao. Kwa mfano kwa search moja ambao ni ya fast color hii hapa kama unavyoiona, before tujienda kuitumia. So nirudi katika sehemu yangu hapa, ni click nirudi katika project ya Mase, right click ili hapa katika new item nifungue adjustment layer. Kama unavyoona itasoma resolution yangu ya video yangu, maana yake ni sequence. Nitapiga okay, adjustment layer yetu unaiona hapa. Nitaibeba, nitaidrag hapa, nitaichukua hii kutoka hapa mpaka mwisho wa clip zangu kama hiyo, and then nitarudi katika effect yangu, nitaibeba hii fast color nitaitia. Maana yake nimechokia apply hapa, kita apply katika video zote, lakini na uwezo wa kutia fast color katika video hii, katika video hii, katika video hii, lakini sitaki kurudia labda mtu na edit color ya video hiyo. So kwa haraka tu ukitumia adjustment yako unafanya kitu kama hivyo. So ukija hapa kama nilivyokuambia kuna basic ambazo ndio hizi, lakini umeona tofauti ya fast color imetokea hapa chini. So ukija hapa leo ukisema video yangu nataka iwe ya blue, so ukiklik unaona kuna kubadilisha huko, unaona kunaonekana. So ni wewe labda nikiarrange hivi, ni wewe kitu gani unafanya kwa muda huo. Nadhani nimeeleza kitu gani chamaanisha. So unaweza ka change color video yako chap ikawa sio kama mara kwanza. So ukiplay nadhani umeona kitu gani chamaanisha na kitu gani chofanya. Sasa
Sasa tushamaliza basic info katika Adobe Premiere Pro. So kama mimi kuna vingi vinakuja jinsi gani ya kutumia Adobe Premiere Pro, trick nini, vitu kibao. So thanks for watching. So subscribe, like, comment pia. By the way, naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Ciao.